Nazungumzia kuhusiana na mechi ya Yanga na Simba, ambayo Simba atakuwa mwenyeji mwisho wa wiki hii siku ya Jumapili, ambapo mechi hiyo itachezwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa kweli na imani kabisa na uongozi wa klabu yetu ya Young Africans, benchi la ufundi na hata kwa wachezaji kwa ujumla, kwa mshikamano walionao na toka mwanzo wa ligi na mpaka sasa tulivyofikia kuja kucheza na Simba katika mechi hii, utaona kabisa tumepoteza mechi moja tu zidi ya IF. Kwa hiyo inanipa nguvu kuona kabisa weekend hii tunakwenda kupata ushindi mzuri zidi ya Simba, mbali ya kuwa mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu timu zote mbili zimeweza kucheza vizuri, na hasa ukimwangalia Simba kaya hivi karibuni naye amebadilika. Kitu zalao, lakini wanachama na mashabiki halali tuliwaambia hivi, Yanga ya mwaka huu ni moto upotea mbali. Tunaye profesa wa mchezo, tunaye profesa Nabi, tunaye profesa pale wa fitness ya mwili, mchezaji kwa mchezaji. Nadhani umeona nidhamu iliyopo sasa hivi. Hakuna mchezaji mkubwa wala mdogo. Wote wako sawa. Na wote wanafanya mazoezi kwa nguvu. Na unapowaona ndani ya pitch, mchezaji mmoja baada ya mwingine, unajua kwa picha kwamba nini kinafanyika. Hivyo basi, kwa uelekeo huu, nadhani tunaiombea timu yetu kwamba tutafika mbali, tutashangaza dunia. Kwa majina Benedicto Petro wa almaarufu wa Mwanza, shabiki mkuu wa Young African. Bana, kwa leo, kwa kesho ni dabi kali Simba na Yanga. Kwa wachezaji wapo, naenda kwa mbele pale ni wachezaji kama watatu, ambao kuna kijana naye kuja Nzinze yupo. Bana, tuna Mayele, tuna Msonda aliyeongezwa huyu. Wachezaji wapo. Mayele anajulikana kwa Afrika sasa hivi na kwa nje. Ina maana Mayele sasa hizi hazuiriki. Sioni pale kuna beki ambaye wa kumzuia Onyango, sidhani. Kwa Onyango sidhani. Kwa ndugu yake mbale namjua kama ni baka, sidhani. Yanga yetu iko vizuri na wenzetu wasiwabeze. Kwa sababu kama mpira na walimu na uelewa, one mistake one goal. Upande wa washambuliaji, kwa sababu mechi kama ya kesho unaweza kumsimamisha Baleke, lakini hakikisha kwamba yupo Mtibazonkiza, yupo Chama chini yao, lakini pia Kibu Dennis pia anakuwa ni mchezaji ambaye anakuepo na anaweza kuanza katika ule mchezo. Na imani kabisa kupitia wachezaji hawa pia kuna kitu ambacho watakifanya. Japo pia hata wale ambao sijawataja kwamba wakianza katika safu ya ushambuliaji na nini nao wana kitu, lakini kwa sababu pengine wanasema mpira unahitaji ufanye unapoanza tu utafute matokeo haraka, nikiangalia kwamba hii safu ambayo nimehitaji kwangu mimi na hizi kwamba kwa haraka tunaweza kupata kitu, kwamba baadaye hata wale watakokuja kuingia watakilinda kile ambacho tutakuwa tumekwisha kipata, kwa mwisho wa siku tutaibuka na pointi tatu muhimu. Kikubwa Simba ni mwenyeji wa mchezo, lakini linapokuja swala wenyeji labda uwanja wa Taifa au jijini Dar es Salaam, timu zote zinatokea pale, zinafahamiana. Kwa hiyo ni mechi ambayo pengine pia lazima kuwe na tahadhari kubwa, sababu Yanga ni timu ambayo inabidi tuheshimu, inaongoza ligi na walikuwa mabingwa msimu uliopita, wanaonekana pia wanahitaji kuzetea ubingwa. Kwa hiyo kinachotakiwa si kwa kuwadhalau au kuwabeza, ni kuwaheshimu, lakini kuhakikisha kwamba sisi tunachotaka ni pointi tatu muhimu. Yanavutia kwake, na ukisema hivyo lazima mitasema insha Allah biidhnillah Simba mshindi, anashinda Yanga.